Halo rafiki, habari ya muda huu. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Nataka tu ni kutie moyo kwa neno moja siku hii ya leo. Kwenye maisha huwa tunapitia mambo mengi sana. Kuna nyakati unapanda na kuna nyakati unashuka kimaisha, kiuchumi, kiafya, kimahusiano. Network na watu zinapungua, zinakuwa nyingi. Kibiashara unaweza kukwama na mambo mengi kama hayo. Kimsingi, kuna nyakati mtu anapanda na anashuka katika mazingira mbalimbali ya maisha yanayomzunguka. Kwenye Biblia kuna habari moja ya mtu mmoja anaitwa Petro. Siku moja Yesu akiwa anatembea kwenye maji, Petro akamwambia, "Mwalimu, kama ni wewe basi niruhusu na mimi nitembee kwenye maji." Yesu akawa amemruhusu, Petro akaanza kutembea juu ya maji. Biblia inasema ghafla akaona upepo, moyo wake ukasononeka, ukaumia, akapata shaka. Alipopata shaka akaanza kuogopa, akaanza kuzama. Alipoanza kuzama, alichokikumbuka ambacho nataka kukuambia na wewe ni kupiga kelele na kuomba msaada. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Pale pale Yesu alikwenda na akamsaidia. Mambo yakaendelea, maisha yakaenda. Nataka kukuambia siri ya maisha ni hii, kwamba pale unapoona umekwama, usibaki tu kuumia peke yako. Waswahili wanasema unakufa kisabuni. Hapana, tuende hivyo. Omba msaada kwa marafiki. Omba msaada kwa jamii, omba msaada kwa watu mbalimbali. Fanya linalowezekana upate kwa msaada, ili tu uweze kujikwamua kwenye shida ulionayo. Sio afya sana ukiendelea kung'ang'ania katika hali ulionayo ukafikiri unaweza kujisaidia mwenyewe au kujikwamua mwenyewe. Ni kweli unaweza kuwa na nguvu. Inafika nyakati hata nguvu ulizozitegemea haziwezi tena kukusaidia. Isipokuwa tu mtu wa pembeni anaweza kukusaidia na ukasaidiwa ukaendelea na maisha yako. Omba msaada kwa watu unaoamini kwamba wanaweza kukusaidia, ambao wanaweza kukufichia aibu yako, wanaweza kukulinda. Hao ndio wanaweza kusaidia. Na ngoja nikwambie, wako karibu na wewe. Hao waombe watakusaidia. Usibebe mzigo mzito peke yako. Waswahili wakasema mwachie mzigo mzito Mnyamwezi. Siku hizo Wanyamwezi hawataki mzigo mzito. Omba msaada ili utatue mzigo wako. Bila shaka ukifanya hivyo, hilo tatizo unalokabili litakwisha. Kumbuka unategemewa na watu wengi, jamii inakutegemea, familia inakutegemea, watu kede wa kede wanakutegemea. Tatizo hilo likikuangamia tu eti kwa sababu unaona aibu ya kuambia watu wengine waweze kukusaidia, hautakuwa umefanya vyema sana. Ni ushauri wangu na ni siri ya kibiblia hii ya kuomba msaada pale unaposhindwa. Omba msaada, utasaidiwa. Kiuchumi, watu watakuongezea mtaji. Kiafya, watu watakupeleka hospitali. Tumeona siku hizi mitandao ya kijamii inaanzisha program nyingi za kusaidia watu na watapata msaada. Usikae hivi hivi unaangamia, huku wapo watu wengine wa kuweza kukusaidia na kukusaidia ufikie kule unakotaka kufika. Wewe usikae peke yako, unakufa peke yako. Usizame, nenda kaombe msaada. Amen.